Karibu kwenye video hii ambapo leo tutazungumzia jinsi ya kuhamisha bidhaa kutoka kwenye location moja kwenda nyingine. Tutabonyeza transaction, tutabonyeza transfer, ambapo hapa tutaweka sehemu bidhaa inapotoka, sehemu ya hapo tutaandika Dar es Salaam, ambapo jina la bidhaa yetu ni paracetamol, tutaandika hiyo. Alafu tutaandika location ambapo bidhaa inatakiwa iende, location gani. Inatakiwa iende Arusha na aina units, alafu na quantity ambayo ni tumeweka ni 250. Alafu tukiprint tutaona receipt yetu inavyoonyesha hapo. Tukija kwenye listi ya transfer tulizofanya tunaona hapa kwamba kuna bidhaa ilitoka Dizim ikaelekea Arusha. Kuangalia ni hapo, kubadilisha hapo tutakuwa tunaona hapo. Tukiweza hapo ni kuview only. Tutakuprint tena tutabonyeza hapo. Hapa ni hapa ni transfer ambazo zimeshafanyika. Kuitafuta utabonyeza hapo. Lakini ku make transfer mpya utabonyeza hapo.